atusinzira ku lifestyle mujewe kuje mukwasaganya batumide muri mucha bulambu gamachi mwenaje businzirira bane mulekera ku abantu okuru teri akula nganda kuto ochitegera fina tukula tukenda maso bulo imbiri omuntu omukuru nawo bamuchi mukuru nechira bafanza bagenda ku page za banamwe bote akana ku following amuntu to like nga bintu bye bote awoge bwe tokenda kola ezo bitogera kwenda cyber bullying batenga ku media channel bulo cyber terrorism. Ah, chapu de kuchi sindalera baby yazemo kubanga ayombagana nabo wagizibe. Chapu de wa. Wolo mwagizi agende wansi na commenting ebya kisibe. Na mugamba si ndi okadiye, wino pano mchalo ebya kenkaga, ngo okadiye bulala. Obo kitegeera. Fani obula na mudamu asi na mugamba. Kati woni ya commenti ze fani na mudamu na reply ya wada commenti ze kusindi. Nga mulangiro okadde. Na mugamba go mtofu sindi omusinga chi. She's living your future. You're struggling with funa. Cindy, you know you're going to have it. Cindy, you're going to have it. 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 Eras, I'm proud. You're going to have it. Kadiwa at a very high speed. Gwaulira mwagala kugoberera abato. You can unfollow my page. Ogende ku page ya abato. Okugoberera abo ndaba bote bali kula. So, olaba ntwabadde okuwanyisiganya ebigambo. And ausijia kunenya sindi, wakuloso wako zebulu njoku yingi na umundu. Mwema iwa kwani manonga ya nebesi luwaza. Ogula postinga iye kuatako bibyo, nada kukumanyia. Peje ba iyo, zimba peje yo jirwani ini. Ogo chitekera. Siga nye tubaita mbla inge peje za fe, which is very okay. But, you have not right to get up peje yo mdo kumanyiri hapo. Mwema uri lango umuto ya gala, biyari koba mkande, no nyabato. Awala vanji nyo mchibuka muna batawe na peje, zinga wala nikabulu uji. Why do you follow peje yo mkande? Ogo chitekera. So, mwosa zao kubela fani wa mnyimbi. Bela positive jali. Mwwe mkwesu uweza kubwa yimbi. Mwwe mkwesu uweza kubwa serebu wa fe. Obote gira. Gena mwne nyebe yunu mwne nya. Onenyo mwundu wa mkade. Obukade, obukade. Obukade babu yego baku. There are as many people abafu nde. Ngataweza miyaka sindi jaliko. Mwabasaji ya wakula mnabia kula. Nota kupeji. Nota mkungo mwora. Mwoko mendi ngewe chisiku. Elazo mwundu wa nyingira kupeji. Nja kuwe mwurila wele. Emera jituangaliramu. These people work for their names. Not that we pay the nyongera mumu silu. Owe chitekele. Mwakati yoweze miyaka nkago ringa alima na mamuna. Stupid. Tuweremu abantu bakulu. Bane. Mwakati yoweze kupay the yomu. Genda orabe chafu wala ku. Tagenda kula. Wala watakula. So, mwlekele wafanyila abantu bandani. Mwaja kupeji. Bia mwosti zewa kumbata kuma. Don't comment stupidly. Owe chitekele. So commenting vya sana. Awa chitakia. Commenting vya vitu vya mbibuanga. Nenye omuntu vitu vya njezi katunde nya mtu mkuru. Notu ni omuntu nga vya ngera kupeji yo mazi. Mkura commenting vya sana. Nizatia kupeji ya mendo kule vizuri nja kuwemera. Kwa mkuguli ya mazi. So, bie vyo. Mfollow inge batu bano. They work for these names. Batu kule lila. Nuta wansi nyo kile vizuri vizuri. Geno follow inga batu. Abe miyake mito. Uchitoke ya jibari. Andi bote bajia kuru. Yosoba ni tupereba kufu. Tupereba kufu nanyizi kwa. Mbogo following wa mwotu. Mfollowing na kufu nanyizi kwa. Ate magama blocking wa matua. Umuda jia kupeju na kusuri ya kum blocking. Jokula zika shumba mwagala. Aku blocking na blocking na kwa nojo. Kasama gani mbubuma. Nye mbubu ya kupeji yo mwotu. Kwa nachima ito wafu mide. Agena na kublocking. Mbogo chitoke ya. So. Nse wa suwe mami. Mbogo.